mama kwa sema. Safi za uko shem. Alhamdulillah. Hawajambo watoto. Wote ni wazima. Na wifi yangu hajambo. Hajambo naye. Ana nini tena wifi? Mwambia. Kwa mambo tayari na unajua sisi kwa mambo tayari ndo kama hivyo tuliwezi mara leo naumwa mara nini? Yapi hayo? Si hayo mambo yetu na wewe shem. Karakaka. Mali ya maskini watoto. Ndio kweli. Hadi huyu bwana yu wapi? Katoka kidogo lakini hana muda atarudi maana kanaambia akimaliza kupika nikimpikie. Na maana kushapika? Nimeshapika shem. Baraba. Na huyu jirani yuko naye vipi? Kashajua pika saizi? Hajui pika? Aha. Hajui sisi nikuja akakuletea wali huko. Mchele wa duna na utuna kama jogoo. Eh. Shem jiko halina ufundi. Aka. Halo mume wangu. Uko wapi? Chakula tayari. Sijimwambia kama ni dogo. Haya mume wangu. Haya. Shem anakuja. Lakini mimi sibuka sana hapa. Eh. Kubiri mpate kula kabisa. Usikie sana. Mimi sikuka sana. Anakuja hapa. Maana mimi na yule bwana huko kazi tu asijua wenyewe. Nini kwani nimefanya nani? Eh. Yule mwenzangu. Mwenzangu kivipi? Kisha pemba yote. Allah! Allah! Allah!